katika maisha yako. Mwathani ya roho so. Leo, ninataka kulileta neno katika kitabu cha Daniel. Nida kule kiuki ya gai vino ifukulia Danieli. Na ni Danieli ikumi. Danieli ikumi ni hoto kuruta kiuki ya gai mudanya womuthi. Gai ya kule tuwa hetehi darega. Nimekuwa nikifundisha kuhusu spirit ya rejection, rejection spirit, katika radio ya Inoro, jana na leo. Nimekuwa pare nikiwafundisha watu wa Mungu, na gainia kule tu watubieti ya doa keno tugiwa mwanya. Todu hidiria riove uraigua kiwoki ya gai na jira yawe runoga litauko. Usio kiudua kawaida kiumiki radimo. Mwadhani ya rogoso. Hallelujah. Na ndireti kia nituthiite na mbere na kurathimwo na andu ni mathiite na mbere na gwikwo wega ni Ngai. Ni tukuroraga ingihutia kitu kidogo uretwo ngirora worwa spirit ya rejection yumagaku. Na nituronire ati undu wa mbere spirit ya rejection ni yumanaga na ukabira. Na turarora thiini wa Genesis 27, turarora muhari wa 46 uria mundu ugwitwo Esau ari kia kuhikania. Todo ikiri airetu matari ya kafira yao, mami wao na fafao makimareject, makimarega, na niodo wodo shio, Esa wagekoro na idaritu muno na family yake. Na kioki ya gai kirauga, uria Esa waroli ya kiona newega, oni reno wateile ya tumi ya shio, na hikie mutumi yogi. Ugedoma veine wa 28, Genesis 28, from verse number 8, utasikia kwamba Esa urelea roli ya kiona maudu uria maikarete, aliona ya kwamba siwezi endelea na hii familia tena. Na akimate na akitoka kihikania kwa Ismaeli, uriawari mwana wa Ibrahimu. Athire kwa mwiretu wa Ismaeli, na kune kwa aso kile kwa hikania. Turazo katurona spirit ya rejection, ni yuma na gana kiokea mudu. Ugikoro we na keo nare agimatiri na keo, ni mago ukagira na maga kutega. Kwa hivyo tukaona ya kwamba vision, doto yako, maono yako, na kiyogia kunogi tume umodhu dhani spiriti ya rejection. Na tororo laga mudu uituo Joseph. Tuko nati ni hudu waki one kikiria gai ya muheye. Ni hudu wa uri ya duma amenji ya tirushia ya kuruwa hana atia. Spiriti ya rejection ikailuka na ikafanya Joseph apitie mahali kugumu sana. Umodhu ni tuko utagi horowa loa rejection. Utunyaga mudu kiria gege ya kedhine wa atirili furori. Kana ifukuri itagorea Judges 11. Ugedhama Judges 11, ilari yoroa mudo uituo Jeva. Uria Jeva aiki ituo nake ni mami wao. Na niyudu wako ituo nake ni ya kwa tisemaniye na spiritio ya rejection. Na agikinya hadu ginyage tunyo igairi yake. Kwa hivyo tuliangalia na jia levu sana na jia pana sana. Na ninaamini tazidi kubarikiwa kwa maana hizo message zote zimekuwa lekode. Na ukizihitaji unaweza ukazipata kwenye WhatsApp yangu ama kwenye YouTube, unaweza ukapata hizo messages, na ninaamini zitazidi kukufungua ili upate kuwa na ufahamu mkubwa sana juu ya maisha yako. Leule umuthi nienda kwa lioro wa gucererwo, roho wa gucererwo, spirit ile seri dagiria maudu maamudu, roho ile seri dagiria kila adimo kia mundu. Ile roho ambayo inacherewesha baraka yako. Mungu anataka kukubariki, yes. Lakini kuna roho fulani ambayo inachomoka, inakamata ile baraka yako. Inazuilia ile baraka yako. Isije ikakufikia kwa wakati ambao unafaa. Hiyo roho ndio nataka tusungumzie mchana wa leo kwa dakika chache, kwa maana naamini kwamba tuko na wageni wametoka bali na tungetaka kuwahudumia ndio waweze kurudi. Lakini kabla ningetaka kusema ya kwamba kuna mambo kadhaa ambayo anafanya mtu acherewe na kubarikiwa. Acherewe na kubarikiwa. Jambo la kwanza ni kutoshikana vizuri na Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. Kuaga kunyitana wega na Ngai, na kunyitana na Ngai ni kuuga atia. Kunyitana na Ngai ni kuuga atirere. Hapa duniani kuna wale watu ambao Mungu ameteua na akawapatia kazi yake waweze kuifanya. Wanaitwa watumishi wa Mungu, wenye kupewa ufunuo na Mungu ili mtu akaweze kujua ukweli. Maana unapouelewa ukweli, ndio ukweli utakuweka nini? Huru. Na neno la Bwana yatuonyesha hivyo katika kitabu cha John. Andika John 8 kama unaandika John 8. Uanzie pale mstari wake wa 30. Kioki ya gaitira tuoniate kama tunaweza kusoma hili neno la Bwana vizuri.
na tuweze kupata utafsiri ya hili neno ama ufunuo tunaweza kujua ukweli na ukweli unaweza ukatuweka huru. Praise the name of the Lord. No ni kuri andu manyitaga Bible ino mono githomo karigwera uga atia ogwo gakoro nduri no gurio hauwezi kuelewa kile ambacho Biblia inasema hata kama unasoma. Na ndio maana nasema ya kwamba unaposhikana na watumishi wa Mungu hawa ambao Mungu amepea roho wake mtakatifu na amewapea ufunuo, nataka nikuambie kwamba utakuwa na haraka ya kubarikiwa. Kwa sababu ya nini? Hawa watu wanajua bali ya zote mahali zipo. Tumukumi Yesu Kristo. Ni makorogo mbake menya kulia bali ya siri. Leo nigire gaidi yetu yego ogurio. Tuka utakumenya maudu uria maikarete. Na niurona kamudu ugu kamenya niki kilamugia. Na ukamu ilo uria guika nige za hota kutaidika. Mwana asifiwe. Kwa hivyo kunyitana na gai. Ni kunyitana na dugata siyake. Ili ya sienda ogurio. Waro hawa gai. Nigeza ikuli ogurio wa mahinda. Na ogurio wa meyaka. Na ogurio wa hari yori mudanya wa umudu. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Haya, hapa kuna mtu ambaye anaitwa Danieli. Danieli. Na Danieli kuna mambo ambayo anatufundisha. Kwa sababu Danieli kuna wakati yeye aliamua ya kwamba ataingia kwenye maombi. Na wakati aliingia kwenye maombi, alikuwa anataka kumuona Mungu. Na unajua Biblia inasema nini? Obeni. Eh? Obeni mtapewa. Kwa hivyo every time ukiomba na uone upewi, ujue ya kwamba kuna shida mahali. Praise the name of the Lord. Ukiwa yeye ni sio na uone duraheo, hii dalili ya gereje, umeye kwenda gadhina hadi fulani. Aidha iwe hauja kamilika. Todo kiu ni kiu ndoke ngina kio kigira gya gai aturathime. Wadhani ya rogo so. Kuto kamilika katika kimawazo, kiroho, na katika mambo mengi sana au uwe hujakamilika. Todo kuri andu muthenya wa muthire kei ndi mwire andu wa Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Omuthe Ngai yake kwa million. Ibu angalia mwezako. Ngai ya muthe million ta ithatu. Gika ni ura mwana kanila. Bwana asiri. Agogwe million kama tatu sahi. Na amini ya kwamba hata sabi. Labda hata atakuwa China. Amen. Kwa sababu ya nini? Huyu mtu kuna vile ambavyo hajajengeka. Ni wamenye ule Ngai yendaga. Ngai yendaga unaturathima kirathimo kiu gitiga tutigithukanie nake. Lakini kuna watu ambao wakibarikiwa, huo ndio wakati mzuri wa kwenda kutembea, ndio walikanaga ni ale tata, ndio anakumbuka na watu wao, ndio anakumbuka kuna isiri, ndio anakumbuka yani zile time ambazo Mungu alikuwa anakuona unazitumia kwa mambo mengine. Nayo hawe ya mambo unatumia nayo. Na kuna watu hapa waliabuka mitihani hivi. Mungu alikujaribu tu. Kwa na alikupatia tu kanafasi. Akakujaribu tu. Ukakosa kupita mtihani. Kwa hivyo kiundi kendo kimwe kige tumagaye ikare. Na niyo mana every time ukiomba. Mana niko hapa nikufundishe. Niko hapa nikusaidie. Every time ukiomba. Ambia Mungu ya kwamba nikamilishe. Ama nisaidie kukamilika. Ili kile ninahitaji uweze kunipa kwa wakati unaofaa. Tumukumi Yesu Kristo. Nisaidie kufanya nini? Kukamilika. Gukinyanira. Todo ukinyaniru waku. Neguo tumaga Ngai ya kurathime. Na kuwa balalie na ihenya. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ogwe ni turaba tara kwira Ngai atuteithie gukinyanira. Undu ungi ungigiria kirathimo giaku ikinyana ihenya ona ukihoyaga. Ne kindu gitagwo a maroho makwanyu. Maroho makwanyu. Amen. Kwanyu ni kuri maroho maria marutaga wira. Na kwenu kuna ile mipaka ambayo iliwekwa. I remember the same nilienda katoroni maombi. Na kuna kile nilikuwa naitisha Bwana. Nilisikia sauti from heaven ikaniambia Muirole, kwenu watu hawezi wakapokea kitu kama hiyo. Na mimi ni mtumishi. Hawezi ukafikiria kwamba ninaweza omba na nikose kupewa. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo maroma aguitore ni matuigagira barriers. Maroma aguitore ni matuigagira barriers.
na no magirie tukinye kuria twendaga yanaweza akafiria kile unaitisha uweze kupewa kwa sababu ya nini kwa yule adu matikinyaga hau ovuo neguo maroma kwa nyuma ugaga kwenu watu wawafikagi hapo kwenu watu wawapitagi lepo hiyo kwenu watu wawabarikiwi lepo hiyo kwa hivyo ni lazima uchunguze maroho ya kwenu yanafanya nini na waliokutangulia walifika wapi kimaisha peamwe waliokutangulia walifika wapi kiutajiri waliokutangulia walifika hapa wapi hata kimaisha na kimiaka pia nigeza mirenga yake rere ni kwenda kuruga mihaka yangu itu tumukumi Yesu Kristo nataka kuivuka mipaka ya kwetu na ili uivuke mipaka ya kwenu unafanya nini lazima uwe mtu wa sacrifice sacrifice ni igogona liyako vaidagai unatafuta kitu unaenda kwa mtumishi na unasema ya kwamba my God nimekuja kwako na kwa mtumishi wako nige dagai ogiria adwetu matakiraga Bwana asifiwe na uniondole hii roho ambayo inatusimama bere to nikuli roho ruga mbaga ado bere vini wa family no tagikule nogo mudu wa gaire unaezaishi miaka mingi na ukose kile unahitaji na ni roho ya kwenu inafanya kazi Mungu ana shida na wewe tumsifu Yesu Kristo kuna kitu unashika haleluya kitu kingine inaweza fanya maombi yasijibiwe haraka ni maadui wako your enemies Bwana atukuzwe ambia mwenzako maadui wako wirendo sio kuno igiri urathi mwana ihenya mwadani ya rogoso dosia kuno igiri ngai akurathi mena ihenya nogu ni kuga atia kuna wakati ambao niliomba Mungu sana anipatie gari ya huduma na baada ya miaka mingi nikafika mahali nikachoka na geraga ya tere mudenyo omwe gai ungekaigwa dikoa ya gari mie amen wadani ya gosho yani nifika mahali nikachoka damu iliyo mudira akwira na gikuyu ngimwira ngai ungekaigwa dikoa ya gari ringi mie umeendeki mudosho timonobo nimechoka kugojea Bwana asijiwe nimechoka kwa sababu nimeita Mungu nimefanya nini lakini Mungu hakuji. Dhosia kunoi nilie usiku huo Mungu akanitokea. Nikaona nimepewa gari ya Hoyt. Na hiyo gari ya Hoyt nikaona nimehijackiwa na nikawekwa kwa boot. Nilipelekwa Gasie na huko hii barabara ya Gasie ya kwenda huko utokee na huko karibu ile barabara ile ya Wagigi. Mimi nilijua nikiwa nimehijackiwa kwa doto. Nilipelekwa na huko Gasie nikaigizwa na huko ndani nikapigwa nikaachwa na huko alafu akaenda na gari na ni kwa doto mwadhani ya rogoso ni kwa doto gari yake ijori ya terere urendo huo nikamwambia hapana sitaki hivyo Mungu amen akaniambia basi gojea nipigane na maadui wako praise the name of the Lord maana kuna adui amegojea tu barikiwe aende na hiyo baraka na ni mimi utarudi kulilia maana huo ndio mpango ambao shetani amekupangi kunegere gari haijako na gari hiyo notige wajio ni mwanita au wakati mwingine gari no anyita kiradimo yaku abe adiru na dosia ili asetere ili oradimo ndegeza siwe kiradimo yaku ituranyita na Mungu akaniambia nikijadiliana na wao nitakubariki Mudenye wa mweli tuwari na my friend. Aikaraga haa haruda. Tumite kasarani. Tumite kasarani tokete ya ritu. Kukinya hali ya Ridgeways. Hali ya kanida ine wakavre. Tokio na gari uriradi henya. Indetali vya kawaida. Ige siye tuoka do. Na toke iguwa do. No, no mesigerato lekiyo. Bwana asifiru. Ndiye tuwa kinyira hakuwe geti ine ya ruda li. Tukikora neka bloke. A gari tira igira na ruda. Wakati ambao ziko zinaingia nasi tukatoka kwa gari sasa ni kukimbia Bwana atukuzwe. Haleluya. Wakati tulikuwa tunakimbia ndio Mungu aliniambia niangalie ruda. Kwa hiyo gate niliona kijana amegongwa risasi akarukishwa juu hivi na risasi alafu akaanguka chini. Kuliuliwa vijana wanne siku hiyo hapo.
Wakati ambao hiyo mambo iliisha tukirudi kwa gari, Mungu akaniambia, hao ndio walikuwa wamegoja gari yako. Praise the name of the Lord. Na nishawaodoa. Mungu akaniambia hivi, kwa maana nimeshawaodoa, nitakubariki sasa. Tulienda mahali kuomba. Vile tumekuja hapa, Roho Bwana akanena. Akasema ya kwamba Muirore hautamaliza 24 hours bila gari. Ni mnanyita? 24 hours hautamaliza bila gari. Na 24 hours zikiisha, nilikuwa na gari. Kule ilitoka ni Mungu anajua. Mwadhani ya roho oso. Kwa hivyo wakati mwingine, gainoa nyite kiradhimo gyaku, toni arona kwena adhu egieterei? Egietereire. Ambi adhimna adhu ino, ambi ametorie asoki ya kuradhimo. Mwadhani ya roho oso. Ogu osio ni undu ugitoma, okoro heki idurava taranaga idaraku negera, idari yore siria. Netodo kwema odo gayarona itura reu. Kwema odo gayarona hau. Kwema odo gayarona dhini wa area weikaraga. Kwema odo gayarona dhavari ni yogo koro weinake. Weinashio. Bwana atukuzo. Amen. Umesika mamu magapi? Mwadhani ya gosa. Nikole mwadu nalari ya nake loko. Kama mwadhi ya mwadigira mele loko. Uga haleluya kwa wewe Mungu. Uga amen yoko wewe Musi. Amen. Bas. Leo hiyo kai twalie ndio. Nini ambao mko nyumbani mrudi? Ndio tuogee tumalize. Niwega kutida. Bwana asifiwe. Na sio vizuri kuenda nyumbani unaniacha hapa. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo nimesema ya kwamba kuna mambo kadhaa yanazuilia Mungu afanye kazi. Jambo la kukomaa, gukinyanera. Hallelujah. Kwa maana kuna baraka Mungu anaweza akakupatia akukose gai yako wapi. Na rekei tibu ile gutiri kidu kie kiuru ta kukosa kukomaa kana gukura kahora kahora. Eki roho kukura kahora kahora. Wana wakiro hone muno. Kwa maana miaka yako ujue diyo inaenda ya Mungu wa yedi. Tuko pamoja? Amen. Israel waliabiwa na Mungu. Hii safari ambao meenda 40 years. Hii safari nije wapereka na 3 days. But the problem, nilikuwa nataka nijaribu mioyeni. Nione kana kwamba mnaweza mkaniamini. Dienda huko ni ya Gorosiani. Omuone, gutiri kinu ikorogo uge kiuru. Tagukura kahora kiroho. Mundu mieraga gai, ni maria na yenya muadhani. Praise the name of the Lord. Ajirinye kujitikia na yenya baba. Wendu liwona muwana. Eh? Wa mundu kanalea tuware lago mwekuo. Lakini mama akitaka kwenda, anafuga nyumba, anapereka funguo kwa neighbor. Munakaa iti. Ni mwere mwana odutosu? Ni kwa nini? Hawa toko hawajakoma. Hawezi wakaachiwa nyumba. Na hivyo ndivyo tulivyo kwa Mungu. Kuna watu ambao Mungu hawezi amini. Kwa hivyo funguo mpaka anaficha. Na kuna kila kitu. Unaweza pata jaa na kwa Mungu kuna kila kitu. Todo sabini ya hivyo ndago itikieti. Amen. Unaweza sikia kulala na ukikoma todo gai ya higire nyumba ndago itikieti. Ni vizuri sana wapendwa tukomae haraka. Hallelujah. Hebu inua mikono yako juu mbele za Bwana. Mwire gai ndiye kukura na ijenya. Ni gai ulale nyumba. Na ni kwenda ndo hiki. Na hiyo vile Mungu wako na watu wengi wako serious. Hebu inua mikono mwambie nisaidie kukomaa haraka. Yes, na every time unapomifanya jambo lolote mbele za Mungu ujue si wewe peke yako uko mbele ya Mungu. Ni watu wengi sana wako mbele za Mungu. Kwa hiyo kila jambo unalofanya fanya ukiwa serious na ukijua tolea hiki. Amen. Kwa hiyo ukicheza cheza hapo Mungu hana shida na wewe. Mwadhani ya roho oso. Hallelujah. Kwa hiyo ukikomaa pole pole utazuilia baraka za ukaradhi moyo mkuu. Amen. Na kwenda mudo mwedhini wa maandiko, David alitamani tu kumfurahisha. Na Biblia inasema ya kwamba, wakati alitamani kumfurahisha, huyo mzee alimsaidia David,
lakini miaka mingi hawakuonana na David. Alafu akaita David David akamuita akamwambia kwamba ni mtu wale gore awajikire ri. Riria ndari mathinaini ri, ni ngwenda uke turianire. Lakini David alimwambia, huyo mzee aliambia David, mimi saa hii acha nikipewa nini? Sijuagi kitu tamu ama chungu. Dima yake ndugesa makana kilo. Wadhani ya rogoso. Todu wake, miaka yake ilikuwa imeenda sana. Miaka yake ni yagi yake muno. Tika higu kuoneka anaka uha kilita walani. Wadhani ya rogoso. Amen. Miaka yake ilikuwa imeenda sana. Kwa hivyo, kwa sababu ya kwenda kwa miaka yake, hata uzuri ama wema ambao angetendewa, hakuna kitu ya celebrate. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We kendo mwanyita gini haru. Igeita hapa imono mkoro mwena kendo mwanyita. Okay, gido ome. Koni mwanyita ni saa. Aya, alia memu sini mokile, mawe ya menio koni masokile. Aya, nataka tuende Daniel 10 and verse number 11. Tuanzie hapo. Na unaposikia ninasoma Bible ujue ni kumaliza ninamaliza. Neno tiyari nimekupatia. Akaniambia Danieli, mtu upendwae sana. Yafahamu maneno ni kuambiayo. Ukasimame wima maana nimetumwa kwako sasa na aliponiambia neno hili nilisimama nikitetemeka. Hiyo ni verse number 11. Na Batuerobi inasema ya kwamba ndipo akaniambia usiogope usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipo tia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Bwana wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Verse number 13. Ebu shika vizuri sana verse number 13. Na hii tumesoma kuanzia 11 to 12. Inasema ya kwamba wakati Daniel aliaza prayers, siku hiyo ya kwanza ndio Mungu alisikia maombi yake. Mwadhani ya gosho. Orire kwenye hili ya kejia kuhoya. Orire lile gai ni areda abia. Orire lile gai kili oreda. No way guire. No tazikere lia 13. Ori ya kukuiraga. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo malaika mmoja wa hao wakuu wa bere akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Mwadhani ya rogoso. Aranga atiriri Danieli kore igoro wendetwo muno. Mwadhani ya rogoso. Na akamwira Danieli, oriria wanjirie kuoya the first day, niguo Ngai andumire niye njoke ngurere message yaku. Niguo Ngai andumire na kirathimo giaku. No akamwira atiriri, na uthamaki wetagwo wa Uajemi ri, maro macio ni mokire kuria iguru makinyita. Na mara ingiriria thiku 20. Mwadhani ya rogoso. Maro make mothamaki wa Uajemi. Uthamaki wa Uajemi ni ki? Ni thu cia Isiraeli. Ni thu cia andu a Ngai. Bwana atukuzwe. My friend, usiwahi cheza na mtu yeyote ambaye unajuaga ni adui yako. Huyo adui anaweza zuilia ubarikiwe. Tajuriria sio gikani arithu. Mwadhani ya rogoso. Thuyo yaku no igirie Ngai akurathime. Thuyo yaku no wikane roho wayo uthiĩ rĩera-inĩ na ũnyite kĩrathimo gĩaku. Wee mũndũ wa Ngai, hĩndĩ ĩmwe-rĩ ngĩgerera maũndũ-inĩ marĩ maritũ mũno. Finances, huduma-inĩ kĩ, na ngĩthiĩ tent of meeting mahoya. Defense of meeting Ngai angĩrire atĩrĩrĩ, kuma roho wa bishop fulani na fulani na fulani na fulani. Ndaheirwo mabishop matatũ. Tondũ mbara ya kũhũragwo no arĩa mũrĩ arebo kĩ? Mũrĩ arebo ĩmwe na aya. Aya angĩona matimakagia mũndũ mũno ta acio mũrĩ arebo ĩmwe. Ndaheirwo atatũ. Ngĩrwo rebuke maroho ma andũ aya
no tanga ndio thamaki wao kinye muthie iguru ri muturire waku na ngai akie andu ngi maiganona wapendwa ni damakire no ni damagwetire na maritwa ngi meraga lekie kiria munyitite mutire na rotha iguru ri muturire wakwa mwathani arogocwo ndirenda ukwira ndarikia mahoya macio kiria giothe ndagite ngai akie. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, tika ibare na vena, nani maro homa ama biso mudo siyakwa, madhire vera ine makinita iradimo siyakwa. Mwadhani ya gose. Nanikyo na kyo kiyuki ya gaiti na uga atiriri, onge kame nyama, wakati utajua ukweli, ukweli utakueka, huru. Kwa mana nimesa jua ya kwamba, kuna adui, na roho yake ilikimbia ikasika baraka zangu. Praise the name of the Lord. Ebu inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema kila adui ambaye amekamata baraka zangu na kuabudu aachilie kwa jina la Yesu. Kuanzia dakika hii, ewe adui wa familia, ewe adui wa maisha yangu, na kuabudu aachilie watoto umekamata kwa jina la Yesu. My friend, tu kanariga mero una maadui na kazi ya maadui hapa duniani unawaona wakiwa wanadamu, lakini kwenye anga wanaweza wakashika baraka zao, wanaweza wakashika kile kitu Mungu ameachilia. For that, every time unapoomba mtu wote huyo neno yako Mungu wetage na letwa na ni tugaga atiriri karibu gikoro ni kama uko nyariraga ri tigala kama Bwana asifiwe. Mundu wayaga ke herufi hiyo ya kwanza demo yo ya bere oko gani ngai kei de gutura nyariraga wathari ya rogo so. Hallelujah. Ni kei ngai de gutura nyariraga kei da gwathore kie kiria ngothe gitanitio na ni yage kono waithira. Amen. Akono waithira dabiyo wathari ya rogo so ne gutiri ukamenya dabiyo ndo rwaga nayo ni ndu. Praise the name of the Lord. Na gutire andu tadi kumira roho wa joki, gutire andu tadi kumira roho wa wangare kana wangui kana jothe kana u mundu yaga demo yo ya mbere ukera ngai ndatanga na kumbo muthi. Amen. Nie waende kumbia ri. Hallelujah. Waende kurigiriria kirathimo giakwa ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Naye Mungu anashuka na anatenda mambo ya ajabu. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo Mungu amekunenea, umejua kile umejua, na ninaamini utakifanyisha kazi kwa jina la Yesu. Haleluya. Jiombe tunamaliza. Idamio dio wako wewe erethe ine wari tuare ya Yesu. Mwana ni nekwenda kutento nduwana siya kusi ni mwomode. Nekwenda ukuwa baralia na ukwenda thegi rito nduwana na waku gai. Thegi rito nduwa yoke kuwa kuna adhasia kuyitura gatene na tene. Newega nito nduwa yoke kuwa kukigogona. Dawera mudoyo rangi kire liye mudo nye wao mbodi. Eti ya kuwa baguvu zako uweza wako zafanya kazi katika maisha yake. Na nimetagaza kuanzia leo kila mamlaka ya adui ambayo imekamata baraka zako iachirie in the name of Jesus. Na adui yako ambayo imekamata chochote ambacho ni chako, na mwamuru achirie. Achirie anga yako. Achirie anga yako. Achiria anga yako in the mighty name of Jesus. Kuanzia dakika hii ninatangaza anga yako iwe huru. Pokea baraka yako, pokea kilicho chako in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.